Sana TV. أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحم
اللهم عليك بالظالمين والكافرين والحاكمين والمضلين ولكل الله بسعادتك Yeah.
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. صلى الله عليه اللهم صل وسلم. Anasema al-Habib kuna hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم anatuambia katika hadith birru abaakum tabirru abnaakum, waangalieni wazazi wenu, watiini wazazi wenu, watakuja kuwafanyia mema watoto wenu. Yani ukimfanyia wema mzazi na wewe mtoto wako atakuja kukufanyia. Wafanyieni wema, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema katika wafanyieni wema wazazi wenu, watakuja kuwafanyia wema watoto wenu. Hii yani kama tudin tudan, kama unavyofanya na utafanyaje utafanyiwa. Akatoa mfano wa kisa zamani Hadhramut, kuna mtoto kamshika babake kwenye ngazi juu anamburuza mpaka chini, la ilaha illallah. Alivyofika katika kabla kumaliza ngazi 3-4 akamwacha pale, babake akamwambiaje, akamwambia mwanangu naomba unifikishe mpaka chini pale kwenye ngazi zile niburuze tena. Akaambia baba kwa nini unasema hivi? Akaambia naam, hii leo ni haki unifanyie hivi, mimi nimemburuza baba yangu kutoka juu mpaka kwenye ngazi chini pale. Hasa kwa uchungu ninavyoona nilimfanyia babangu, ni bora unimalizie mpaka pale nione kweli Allah amenilipa kile nilichomfanyia babangu. Umeona eh? Akaambia mwanae nimalizie mpaka pale, mimi nilimvuta babangu hivi hivi mpaka pale. Sasa na wewe fanya. Mtoto hana adabu, lakini yule mzee imebidi amwambie afanye kusudi iwe yale aliyomfanyia baba yake yule mzee. Kwa hiyo na mimi nivute mpaka pale kusudi iwe nilimfanyia babangu ubaya na mimi nifanywe ubaya hivi hivi. Yaani kama utavimfanyia baba yako wema na mzazi mtoto wako atakuja kufanyia wema. Na ukimfanyia mzazi ubaya na lazima utakuja kulipizwa ubaya. Birru abakum tabarru abnaakum waifu taifa nisaakum. Najihifadhini nyie wenyewe. Yaani wewe ukuwa na heshima, kuwa na ifa, uwe na suma kwa watu, uonekane mzuri mwema, usiwe mchafu unafanya mambo ya ovyo. Ukijihifadhi wewe na mke wako atakuja atahifadhika. Yaani wewe chunguza katika nyumba, ukiona mke anatoka toka sana ujue huko mume naye mtokaji sana. Sijui umeelewa. Sio kutoka kwenda sokoni, sio kwenda dukani. Yaani ukijihifadhi katika maasi na mke wako atahifadhiwa na Allah katika maasi. وله ابن فكان الابن متعلم بجده وابوه متعمد بتعلمه وهو يحبه والابن يحب جده والجد يحب ابن ابنه. وبهذا الام زوجة هذا الرجل لا تحب ابوه كلمت عليه انه يرمي ابو زوجة ابو زوجة على نبيه اخرج من البيت. وفي يوم من الايام اخذه في محمل وضع ابوه فيه وحمله وابنه معه والابن يمشي مع ابوه وجده حتى وضعه في مكان وبيرجع. قال له ابي لماذا انت تركت جدي هنا؟ قال خلاص جدك ما نريده. الان نحن تركنا امك ما تريده خلوه هنا ونحن نرجع له. قال يا ابي خذ هذا المحمل حق الذي تحمل عليه ابي. قال لما علي ابيك؟ لماذا جدي؟ قال اذا كبرت انا بعدين إذا زوجتي ما تريدك فوضعك فيه
وبارميك مثل ما رميت أبي. الولد كان نبي ورجع الأب وبكى أخذ أبوه، وكان ابنه هو السبب في هدايته ومعرفته واسترجاعه لحاله، أن هذا الأمر إذا ما انتبه من الآن لنفسه سوف يقول ويعود عليه، نعوذ بالله. Anasema kisa kingine, achikilizeni visa hivi. Kulikuwa na mtu mwanaume ndani ya nyumba, mume na mkewe na mtoto wao wa kiume, sawa eh? Huyu baba ana baba yake, huyu mwanaume mume ana baba yake, sawa. Huyu mke alikuwa hampendi baba mkwe, si sawa hivyo ilikuwa eh? Mnaojua Kiarabu, mimi kichwa kina mambo mengi sasa hivi. Huyu mkwe hampendi baba mkwe, lakini huyu babu huyu anampenda sana mjukuu wake wa kiume, na mjukuu wake wa kiume anampenda sana babu. Angalia mtihani hapo. Yaani mama hampendi mkwe, lakini mtoto kashikana sana na babu yake. Mke akamwambia mumewe, bwana huyu baba yako mchukue mtoe hapa, mimi simtaki. Kama kawaida yetu hii. Si ndio? Mchukue kamtupe huko. Mume vipi baba yangu? Ah, mimi simtaki. Na unajua tena wao ndo marais ndani ya manyumba. Tumetawaliwa. Kweli eh? Akamchukua babake akamtia kwenye mfuko au kwenye kiroba sio kwenye kitu gani, kamweka, kaondoka naye mpaka porini huko na mwanae anamfuata. Mtoto ajui kama babu yake anaenda kutupwa. Kufika kule yule bwana akamweka babake akamhifadhi, anarudi kamwacha kule porini. Mtoto anamuliza babake, "Mbona umemwacha babu porini tunaolipeketo?" Akamwambia, "Mwacha tumtaki tena. Haina haja mwache, kisha kwa mtu mzima mwache huko." Mtoto akamwambia, "Itakuwaje unamwacha babu yetu? Huyu babu yangu nampenda." Akamwambia, "Mwache." Akamwambia, "Sawa, haina neno." Mtoto alikuwa na akili habibi anasema. Akamwambia, "Baba samani, ule mfuko au kile chombo ulichomwekea babu, naomba ukichukue turudi nacho. Babu mwache kule kule porini, lakini chukua ule mfuko turudi nao." "Kwa nini?" Akamwambia, "Wewe ukikua na mimi nikishaoa mke wangu atakukataa wewe. Mimi nitakutia kwenye mfuko ili ili uombe babu yangu nikupeleke porini ukakae." Hey, yule baba akasema, "Hey, kumbe hivi ninavyofanya na mtoto anakuja kunifanyia?" Akaenda akambeba baba yake akamchukua akamrudisha akamtizama akamlea. Fikra ya mtoto aliyokuwa nayo, vipi kuwa na mimi nitakufanyia hivi hivi? Kwa hiyo ni kuonesha kwa utachokifanya kwa baba na mama, utakuja na wewe utafanyiwa. Bihadha silat al-arham kadhalika amru wa shanuhu 'azim. يقول الحق عز وجل: "هل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين أصمهم الله الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم هؤلاء ملعونين قطاع الرحم مقاطع الرحم ملعون." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "ولو مات في جوف الكعبة." لا إله إلا الله. حتى مات في جوف الكعبة ملعون. "ولا يرحم الله قوم فيهم قاطع رحم." والسبب في ذلك أن هذا القاطع هم يعرفون أنه بينه وبين أخوه قطيعة ممكن يصلحون، ما صلحوا. بينه وبين عمه قطيعة ما صلحوا. هؤلاء كلهم نعوذ بالله لا تنزل عليهم رحمة بسبب أنهم ما يقيمون الواجب. "وإنما المؤمنون أخوة فأصلحوا بين أخويكم." يقول الله: "ما أصلحوا هؤلاء." هم كذلك لا تنزل عليهم رحمة بسبب أن فيهم قاطع وهم لا يقومون بإصلاح. القطيعة يا إخوان هذه التفشي. والإنسان عندما يأتي إلى قريبه ويصلح ما بينه وبينه ولا يدفع، هذا أمر شرك، هذا أمر فيه تواضع لله. الإنسان المؤمن بالله المتواضع لله لو حصل أن ابن أخوه أو ابن عمه أو عمه أو قريبه دفعه وأراد أن يمنعه، ما كان ولا يتركه، بل يأتي إليه ويعتذر منه ويجلس السلع، لأن باب الرحم موضوع عند الله. قال إن الله لما خلق القلب وفرغ منه قامت الرحم. يقول الحمد لله الحديث القدسي وقالت: "هذا مقام العائد بكم يا القطيعة يا رب." الرحم كأنك تتكلم بلسانه. فقال لها الحمد عز وجل: "أما يرضيك أن من قطع في قطعه الله يقطعك إذا قطعت أخوك قريبا، ومن وصلتني وصلته الله يوصلك من أنت وصلت." حبيبي أنا سمع كينجينك كوبا نكوغا ودوم
ndugu yako, baba mmoja, mama mmoja, baba mmoja, mama mbalimbali, shangazi, mjomba, mabinamu, kuunga undugu ni kitu muhimu sana. Baada bila walidain, hii kuwaunga undugu. Na akasema katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaongelea aya akasema ala saytu man tawallaytu man tusfidu fil ard wa tuqattu arhamakum. Ulaika alladhina la'anahumullah. Hawa je mmefikia kwenye kuasi na kukata udugu? Hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalani na kawatia upofu. Ni laana kubwa. Akasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qatul rahim maluun wa lamata fi jawfil Kaaba. Alokata undugu ni amelaaniwa hata kama amekufa ndani ya Kaaba. Leo sisi ukisikia mtu kafa ndani ya Kaaba unaonaje? Si tayari huyu mtu wa peponi? Lakini alokata udugu amelaaniwa, qatul rahim maluun wa lamata fi jawfil Kaaba. Amelaaniwa hata akifa ndani ya Kaaba. Wala yanzilu rahma katika qaum fihim qatul rahim. Haishuki rahma kwa watu kuna qatul rahim. Leo hapa si tulipo hapa. Kama kuna mmoja amekata udugu, mafi rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala turehemu. Kwa lazima ulete silatu rahim. Ulete udugu. Kama kuna ndugu yako, nenda kamtizame, mtembelee. Kama mtu kaja anataka kuunga undugu na wewe, simkatalie. Kuwa naye karibu, msalimie. Anasema rahim, hii udugu ulimlilia Mola. Ulivemlilia Mwenyezi Mungu akamwambia uridhiki wewe udugu, kuwa mwenye kukukata amenikata mimi. Yaani mwenye kukata udugu basi kamkata nani? Na mwenye kuunga udugu amemuunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuunga udugu ni kitu muhimu na ndio sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuja kuunga udugu. Na rahma na maghfira na baraka zote zinashuka katika kuunga udugu. أراد أن يأخذ أرض، قال هذه الأرض حق ابن عم. هذا قال ليس لك هذا أرض، وأنا عندي ما يثبت حق. قال لا هذا أرضي. وراد أن يأخذها بالقوة وبالنزاع، فجمع هذا الرجل الصالح أولاده قال تعالى كتب لابن عم هذه الأرض هبة، أن هذه الأرض هبة لابن عم فلان مني. وقال لأولاده الكل وقعوا على هذا الأرض. كيف هذا أخذ أرضنا؟ قال أيها أخذ أرضنا، يريد أن يأخذ أرضنا بالباطل لكنه بيذهب إلى النار، وأنا ما أرضى لابن عمي بالنار. أحسن، إذا هو يريدها نعطيه هبة ويروح أهل الجنة إن شاء الله. وقعوا. قال كيف نوقع على الأبناء؟ ما يريدون. الذي ما يوقع على هذا الرجل ليس به. لا إله إلا الله. وقع على الأبناء. وقع على الأبناء، قال الليلة نسري مع الجو إلى البيت. جو إلى البيت، درعوا الباب. فلما راى هذا تريد فتح لهم باب وهو مضطهد، دخلهم الى عندهم، جلسوا معهم، كلموا، سلموا عليه وكلام طيب. بعدين قال انا جئتك بهذا الورق، اخذ الورق نظر اليه بكى. قال لا والله هذا اعطيك لك الله. قال انا مني لك، قال ما اريدها. ورجعت الارض وحصل الصلح وتجاربا بسبب هذا التواضع. وهذه الرحمة التي جعلها الله من ابن عم لابن عمه. الله رجل يعرف أن هذا ابن عمه لو أخذها بالقصر سيذهب إلى النار وإلى غضب الله. ما يكتب هذا. جاء له بالأرض وقال هذه الدنيا كلها هينة، ما يمكن أن تدخل ابن عمي إلى النار. فأعطاه الله رحمة، وابن عمه رجع عن أرضه والصلاح والحمد لله. الحمد لله. Habibi anasema kisa hichi Mola kinaumiza mpaka mmemwona yeye ametaathar. Leo haya mambo yangekuepo kweli, subhanallah, si tungekuwa malaika wanatupa mikono hapa sisi. Habibi anasema kisa cha mwisho anamalizia yahtimha, kisa ambacho kulikuwa na ugomvi baina abna am, mtu na binamu yake. Huyu anasema ya ardhi yangu na huyu mwenye ardhi ni yake. Sasa huyu mkorofi anamwambia hii ardhi ni yangu mimi. Sheikh anko anajua mambo na sio hata uko kwa hayo hayo tu kugombea nyumba na ardhi na urithi. Huyu mkorofi anasema hii ardhi yangu. Huyu mwenye ardhi yake ana watoto wake warithi na ndio mwenye ardhi yake. Na watoto hawataki, wasema hii ardhi yetu baba. Sawa, ugomvi, katia, ukata undugu, hawaongei kisa ardhi. Umeona eh? Yule kaichukua ile ardhi, yule anayotaka ardhi sio yake.
huyu mwingine mwenye ardhi yake ya halali na watoto wake akaona huu sasa kazi. Mimi itakuwa mtihani huyu, akichukua ya ardhi atenda motoni huyu. Mwenye ardhi anasemaje? Huyu akichukua ya ardhi atenda api? Yaani yeye afikirii kwa ile ardhi ikienda atakuwa mpata hasara amekosa. Anamfikiria mwenzake atenda api? Motoni, anachukua ardhi yangu ya haramu. Akaona hapa hakuna budi, akaandika karatasi, wathika na agreement, mkataba ya kwa mimi fulani bin fulani na watoto wangu fulani bin fulani, hii ardhi ni yangu, nimempa zawadi binamu yangu fulani bin fulani. Anaitoa zawadi ardhi yake ya halali kumpa yeye yule aloitaka kilazima, anampokonya kusudi asiingie wapi? Sijui mnanielewa. Asiingie motoni. Akaiandika watoto anjoni, wekeni saini hapo. Kila mmoja hawataki. Baba tutatiaje saini? Kiwanja chetu hichi maili moja hapa tutatujenge baadaye. Nyumba yetu itakuwaje? Akaambia tena saini. Hatuwezi baba kutia saini, ardhi yako utampaje yule? Anataka kukuibia, kukudhulumu. Akaambia asipotia saini mtu hapa sio mwanangu. Chagua, unataka uwe mwanangu au utaka ardhi? Kama utii saini sio mtoto wangu. Kila mmoja. Sasa hivi hapa wasia watu watasigetia saini. Watu waogope wawe baba wangu wasio baba wangu. Kila mmoja angitia saini. Kukula dhahku mara. Kukula mashallah hatu wa uladi kana salihini. Waga wa. Inda na lalani fi hadha zaman. Begule manu waga. Khalas manu ridhulubua. Mefahamu. Hiyo maneno ajasema shekhi. Waka saini. Walve saini. Aka indanayo mpaka kwa nyumba yule Ibn Amr. Akaambia samani ingia, nini unataka? Ugomvi? Akaambia la, shwea, kalamu. Wakaenda nao wale watoto na baba, akaambia twendeni. Akawaamrisha twendeni mpaka kwa binamu yangu. Wakaenda, wakagonga, wakaingia, wakafunguliwa, akaongea nao maneno mazuri. Baadaye akaambia samani, chukua hii karatasi isome. Yule akaichukua akaisoma. Kaisoma, kufisha kumaliza chini analia. Analia, nini analia? Analia kwa sababu kaona yule alichokifanya. Anajua ardhi sio yake. Lakini yule kaiandika kilazima na watoto wa sign, chukua kama unataka, si unataka kudhulumu, mimi nakupa halali usiingie motoni. Akalia akasema angalia huyu binamu yangu kafanya hivi kusudi mimi nisiingie motoni nipate cha halali. Pale pale akakataa, akaambia sitaki, ardhi ni yako, chukua na mimi sitaki tena ardhi, nisamehe. Wakakubatiana, udugu ukarudi kwa yule bwana na ardhi ikarudi. Vipi ucha Mungu aliyokuwa nao? Allah wa Rasulullah ala. Atamaju nipi? Allah wa barik fi hadhihi al-bilad fi ahliha ajma'in wa ja'al bilad jibaha wa jami' al-hadirin. Allah sallallahu an yubarik fi al-bilad wa fi jami' al-hadirin fi hadha al-majlis wa fi Tanzania kullaha wa yu'minha fi jami' ahwaliha wa yuwalli 'alayha khiyaraha yasrif 'anha shiraraha يرخص الأسعار يدفع البلايا والأخطار والأضرار وكيد الأشرار. أسلمنا وإياكم من جميع البلايا والأذايا وزقنا كمال التوفيق حسن النظر فيما يرضي عنا فقنا للصالحات في الحياة يدفع عنا جميع الآفات سدد لنا الخطا ويكيل لنا بالميكال الأوفى من كل خير ومن كل عطاء ومن كل فضل ومن كل إحسان. يهلنا ربنا عز وجل ارتقاء في مقامات أهل الإحسان وكمال الإيمان واليقين كمال المتابعة لسيد المرسلين سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من أحبابه خواص أهل وداده. بارك اللهم في هذا المسجد وعمرنا وإياهم إن شاء الله بطاعتك يا حي يا ذا الفضل العظيم والمن الجسيم. لا تواخذنا بما عملنا ولا بما أسأنا. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وهيئ لنا أمر الرشد إنك مجيب لذلك يا حي. أجب دعانا ولا تخيب فيك رجانا يا أرحم الراحمين. الشيخ إسماعيل والقائمين على المسجد نسأل الله والمسؤول على المسجد والمنظفين والمصلين والإمام والخطيب وكل من جاء منه خير في هذه البلاد في المسجد أو في غيرها والقائمين في البلاد بالصلح والإصلاح نسأل الله أن يوفقهم لكل خير وأن يملي أيديهم من الخير ويغيهم من عنده ويفيض على الجميع بواسع فضله ويكرمنا والحاضرين أبينا حسين وعبد الحميد وجميع الحاضرين. اللهم اكرمنا يا كريم فإنا إليك يا الله ناظرين ولنفحاتك متعرضين وأيادينا إليك رافعينها بافتقارنا واضطرارنا
وحاجتنا إليك، وأنت ربنا الغني المغني، فغنينا من عندك وأفض علينا من واسع فضلك يا ذا الفضل والإحسان يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله والحمد لله رب العالمين. Tunaomba muda umetuchukua, tutosheke kwa hili inshallah. Sheikh ana ratiba nyingine kibamba, kisha anaingia tena huko Boko na muda hatuna. Kwa tunaomba inshallah tutosheke, tusalimiane kwa moyo tu. Na Sheikh wakati anaondoka watakomdiriki ndo hao hao. Na tukisema tupange mstari hapa, tunawachelewesha na wanachoka zaidi.